Hujambo na karibu mtazamaji wa Msuya Online TV kwenye update mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Ikiwa ni Oktoba 3 ya mwezi wa 10 mwaka 2025, tunakutana tena mwana michezo kwa ajili ya kuendelea kupeana taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani, taarifa ambazo zinakuwa zimepewa nafasi kwenye siku hii ya leo. Kama tunavyojua, taarifa ni nyingi kweli kweli ambazo tuko nazo siku hii ya leo, lakini sisi tumeamua kuja na taarifa kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya rasharasha nyingi, baada ya CV nyingi kutumwa kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa tumekuja na kocha rasmi ambaye Wekundu wa Msimbazi Simba wameshamalizana naye. Huyu ni kocha wa aina gani, anatoka katika klabu gani? Basi usisahau kusubscribe channel yetu kwa ajili ya kuendelea kujipatia taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Lakini usisahau kuwasha alama ya notification ili kuwa wa kwanza kuendelea kujipatia taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani, kama siku hii ya leo ambavyo tunakupitisha na taarifa kuhusiana na kocha ambaye hivi sasa klabu ya Simba wameshakusha kumalizana naye. Mwana michezo bwana, siku ya leo tunataka kuzungumzia kuhusiana na swala zima la Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya CV nyingi kuendelea kutumwa ndani ya klabu hiyo. Simba sasa nadhani wao wameshapata kocha ambaye atakwenda kukitumikia kikosi hicho cha Simba kwa msimu mwaka 2025-2026. Simba kwenye mashindano ya klabu bingwa amefanikiwa kufuzu katika hatua ya kwanza, ikiwa ni hatua ya pili sasa wanaelekea huko, na tayari ameshapangwa na klabu moja kutoka Eswatini ambayo inafahamika kwa jina la Nzingizi. Ndo timu ambayo Wekundu wa Msimbazi Simba watakwenda kukutana nayo katika raundi ya pili, raundi ambayo inafuata. Ni ukumbushe tu Simba waliachana na kocha Faldu Abdrahmani Davis, ambaye kocha huyo hivi sasa tayari ameshakusha kujiunga na miamba wa nchini Morocco. Hawa si wengine bali ni Raja Casablanca, na Simba wao kwenye mkakati wa kupata kocha ambaye atatumikia kikosi hicho, kwa sababu hivi sasa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kiko chini ya kocha Selemani Matola. Kwa hiyo hivi sasa Simba wako kwenye mchakato huo na Simba wameshapata kocha ambaye anakuja kuchukua mikoba ya Faldu Davis ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Anakuja na benchi jipya la ufundi, basi utakuja kujua hapa. Kwa taarifa ambazo niko nazo mwana michezo na kufikishia ni kwamba klabu ya Simba imefanikiwa kukamilisha usajili wa kocha wa timu ya Gaborone United. Huyu si mwingine bali anafahamika kwa jina la Dimitar Patev, kocha raia wa Bulgaria ambaye alijiunga na kikosi hicho cha Gaborone United, na hivi sasa anakwenda kujiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba akitokea pale nchini Botswana. Kocha huyo anakuja kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba na kocha msaidizi mmoja akija kuongeza nguvu katika kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya Faldu Abdrahmani Davis kuondoka katika kikosi hicho. Simba wamekubali kulipia fidia ya kuvunja mkataba na kocha huyo wa Gaborone United ili aingie kambini kujiandaa na mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Bwana, kocha huyo Dimitar Patev amekubali kuvunja mkataba na miamba hao wa Botswana Gaborone United, na yeye anakubali kujiunga na vigogo wa nchini Tanzania. Hawa si wengine bali ni Wekundu wa Msimbazi Simba, na kwa tetesi ambazo ninazo ni kwamba mwamba huyu amesaini mkataba ama amekubali kusaini mkataba wa miaka miwili. Ina maana atatumikia kikosi hicho msimu wa mwaka 2025-2026, lakini atatumikia kikosi hicho cha Simba mwaka wa 2026-2027 mpaka mkataba wake ambako utakuwa umetamatika ndani ya kikosi hicho cha Simba. Inaelezwa kuwa Patev atawasili siku ya hapo kesho akiwa anatokea nchini Botswana kwa ajili ya kujiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Utakumbuka kauli ambayo alisema afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ali kwamba kocha ambaye wanatarajia kumtambulisha ndani ya kikosi hichi basi ataanza kazi rasmi siku ya tarehe 6, ambayo siku ya tarehe 6 sisi tunafahamu itakuwa ni siku ya Jumatatu. Kwa hiyo Simba ndani ya siku ya hii leo, siku ya hapo kesho, siku ya Jumamosi, lakini siku ya Jumapili Wekundu wa Msimbazi Simba wanaweza wakamtambulisha kocha huyo ndani ya siku hizi mbili ambazo zimesalia kabla ya kufika siku ya hapo Jumatatu, ambako kocha huyo anatarajiwa kufanya kazi ama kuanza majukumu yake rasmi akiwa na klabu hiyo. Kocha huyo anatarajiwa kuja na kocha msaidizi mmoja pekee kwa sababu ya benchi la ufundi kubwa la Wekundu wa Msimbazi Simba ambalo liko hivi sasa
Kocha huyo mwenye umri wa miaka 49 anatarajiwa kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ndani ya siku 2-3 hizi kabla ya siku ya tarehe 6 kuanza kazi akiwa na kikosi hicho, na anafahamika kwa kuchukua mataji mbalimbali akiwa katika ligi kuu ya pale Ivory Coast kabla ya kuja katika ligi kuu ya Botswana. Kwa hiyo mwana michezo ambao ulikuwa unajiuliza klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba labda watamsajili kocha gani, CV zilikuwa ni nyingi ambazo zinaeleza kwamba Simba wangeweza kumchukua kocha labda Miguel Gamondi kutoka katika klabu ya Singida Black Stars, lakini Simba walihusishwa na kocha kutoka katika klabu ya Kaizer Chiefs. Huyu sio mwingine bali ni kocha Nasruddin Ali Nabi ambaye alishawasili hapa Tanzania, na watu wengi walikuwa wanajua kwamba huenda Simba wakamtambulisha kama kocha mkuu, lakini Simba wameamua kufanya kama surprise. Simba wameamua kutoa surprise kwa mashabiki wao. Simba wameamua kutoa surprise kwa mashabiki wa soka hapa nchini Tanzania, lakini hata barani Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo Dimitar Patev, raia wa Bulgaria mwenye umri wa miaka 49, ndiye kocha mpya wa Simba hivi sasa ambaye atakuwa chini ya kikosi hicho kwa ajili ya kukiongoza katika msimu wa 25-26 kwenye mashindano ya ligi kuu soka Tanzania bara. Hapa Tanzania mashindano ni mengi kweli kweli ambayo atashiriki, lakini hata kimataifa ambako Simba amefanikiwa kufuzu katika raundi ya pili, na Simba atacheza na Zingizi ya nchini Eswatini katika raundi ya pili ya klabu bingwa barani Afrika. Hivyo ndo taarifa ilivyo mwana michezo ambayo unaendelea kutufuatilia. Basi usisahau kusubscribe pamoja na kucomment kwenye video zetu, kulike pamoja na kuwasha alama ya notification ili kuwa wa kwanza kuendelea kujipatia taarifa mbalimbali za kimichezo. Kipindi kijacho kinachokuja mimi nadhani tutakuja na CV kuhusiana na kocha huyu, amefundisha vilabu gani, falsafa yake ni ipi katika uchezaji wa mpira, lakini anapenda kutumia mbinu gani kuhakikisha timu yake inaweza kuondoka na ushindi. Kufikia hapo tumefika tamati, na nadhani tutakuja na taarifa nyingi zaidi kuhusiana na kocha huyu ambaye anakuja kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.